Muda ufupi sana, alafu tunaendelea na uimbaji. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Marko mtakatifu, ile sura ya tano na ule mstari wa 25. Biblia inasema kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo usimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu ini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano walivyosonga songa, na wewe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Mwambie jirani yako, usiwe na msiba wako tena. Usiwe na msiba wako tena. Ninapozungumza kwa habari ya msiba, wengi tunaweza tukajiuliza ya kwamba mbona mimi sijafiwa? Sasa mhubiri ananiambiaje kwamba nisiwe na msiba? Yawezekana ukawa unatembea njiani, uko vizuri, tunakuona kwa nje, lakini ndani yako una msiba. Yawezekana ndoa yako na yenyewe ikawa msiba, kwa sababu haumuelewi mume wako, haumuelewi mke wako, ile ndoa sasa imegeuka, imekuwa msiba. Yawezekana hata biashara yako sasa imegeuka kuwa msiba, kwa sababu kila ukianzisha biashara inakufa, yani haiendelei, pia nayo imekuwa msiba. Yawezekana shamba lako, mama, baba, kijana, limegeuka na lenyewe kuwa msiba, maana unalima lakini hauvuni kama wengine wanavyovuna, huo nao umekuwa ni msiba. Yawezekana ugonjwa ulio nao na wenyewe umegeuka kuwa msiba. Umeenda kwa waganga, umeenda mahospitali, umetibiwa, lakini bado haujapata nafuu yoyote, unaowezekana ni msiba kwenye maisha yako. Msiba sio lazima ufiwe na mume wako, mtoto wako, ndugu yako, ama rafiki yako unampenda. Na wengine ikishafika jioni tu saa 2 saa 3 kwao ni msiba, kwa sababu usiku hawalali, anawaza ya kwamba usiku umeingia, sasa mbona tena kwangu ni msiba, kwa sababu wachawi wanakutesa usiku. Lakini Biblia inaniambia kwamba mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu kwa muda wa miaka 12, hiyo nalo kwake lilikuwa ni msiba. Mwanamke yule alitoka damu kwa muda wa miaka 12, jambo lile kwake lilimtesa na lilikuwa ni msiba. Biblia inasema kwamba mwanamke yule aligharimiwa mali zake, alitoa pesa zake nyingi, akapelekwa kwa mitako, kwa matabibu. Yawezekana mwanamke yule alikuwa na magari mazuri, lakini yote aliuza akapelekwa kwa matabibu, ama ninaweza nikasema akapelekwa kwa waganga wa kienyeji, lakini bado haikuweza kuondoa misiba. Yawezekana mwanamke yule alikuwa na nyumba nzuri, akauza ili aweze kutoa ule msiba aliyokuwa nao, lakini bado haikuweza kuondoa msiba. Yawezekana mwanamke yule alikuwa na mashamba, yawezekana mwanamke yule alikuwa amelima mpunga kama wewe, amevuna, lakini akauza ili aweze kuondoa msiba. Lakini Biblia inasema hali ya msiba ikawa mbaya, waganga walimtesa kwa mengi, msiba wake haukuondoka. Lakini jioni ya leo nakutangazia habari za mwanamume Yesu ambaye anaweza akaondoa msiba wako. Ndio maana ninakwambia kwamba msiba wako utaisha, usiwe na msiba tena jioni ya leo. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya.
Yawezekana maisha uliyonayo mama ni msiba. Yawezekana maisha uliyonayo kijana ni msiba. Ndoa yako imegeuka kuwa msiba. Matatizo uliyonayo yamegeuka kuwa msiba. Watoto wako uliyonao yamegeuka kuwa msiba. Lakini jioni ya leo ninakutangazia habari za mwanamume Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Anasema ya kwamba ukimgusa tu msiba wako utaisha jioni ya leo. Ukimgusa tu msiba wako utaondoka jioni ya leo. Nami ninao ujasiri kwa sababu mwanamke yule alikuwa ameteswa, alikuwa ametabika, alikuwa amepata shida, naye akasema moyoni mwake, hata kama nina msiba, lakini nimesikia habari za huyu mwanamume Yesu, na msiba wangu nilio nao naona ya kwamba siwezi kuondoa. Sasa nitapita katikati ya mkutano, nitapita pembeni kwa sababu siwezi hata kuongea na huyu Yesu. Mimi nataka tu niliguse vazi la yule mwanamume Yesu. Naona aliamini moyoni mwake ya kwamba akiligusa vazi la Yesu msiba wake utakoma, na Biblia inaniambia alipoligusa vazi la Yesu ile damu iliyotoka kwa muda wa miaka 12 ikakatika, ikakoma, na msiba wake ukaisha pale pale. Nataka nikwambie jioni ya leo, msiba wako utaisha mama, msiba wako utaisha kijana, msiba wako utaisha baba, msiba wako utaisha, kwa sababu yuko Yesu mwanamume wanaume ambaye ameshinda kifo na mauti, ambaye alikwenda pale msalabani, ambaye Biblia inaniambia kwamba amani yetu ilikuwa juu yake na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alikwenda pale msalabani, akakubali kuteswa, akakubali kupigwa, akakubali kusulubiwa, akakubali kuchubuliwa ili msiba wako uishe, ili mateso yako yaishe, ili wanaokuonea wasikuonee tena, ili wachawi na waganga wasiendelee kula pesa zako mama, wasiendelee kula pesa zako baba, wasiendelee kukutesa. Yuko mwanamume Yesu, yeye ambaye hahitaji gharama yoyote. Msiba wako utaisha jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Usiwe na msiba tena. Kwa nini uendelee kuwa na msiba? Ukiamka asubuhi ni mawazo, ukitembea jioni ni mawazo, ukilala jioni ni mawazo. Unayo misiba mingi kichwani, yani unazidi kukonda, unazidi kupungua, kwa sababu ndoa yako haieleweki, kwa sababu biashara yako haieleweki, kwa sababu shamba lako haieleweki, kila unachokifanya kieleweki. Wewe nao ni msiba mama, lakini Yesu Kristo yeye wa Nazareti aliyeshinda msalaba anasema ukimwamini, anasema ukimpokea, misiba yako inaisha, misiba yako inaisha. Hata sisi kabla ya kuokoka tulikuwa na misiba, tulikuwa na matatizo chungu mzima, tulikuwa hatulali, tulikuwa tunateswa na wachawi, tulikuwa tunateswa na waganga, tulikuwa tukifanya biashara zinakufa. Lakini tulipotua habari za mwanamke ambaye alikubali kugusa vazi la Yesu Kristo, msiba wake ukakoma. Tukagusa na wewe gusa jioni ya leo ili msiba wako uishe. Haleluya, haleluya, haleluya. Gusa vazi la Yesu leo. Yesu kimgusa anajua tu. Yule mwanamke akapenya, akajipenyeza katikati ya mkutano, akasema nitagusa. Haleluya. Akaenda akapenya akagusa. Sikiliza nikwambie, hata kama hapa tuko watu maelfu, wewe ukimgusa atakujua tu. Haijalishi ya kwamba tuko wengi, haijalishi ya kwamba tumesongwa, mguse tu. Wewe mguse tu, gusa vazi lake, msiba wako mama utaisha. Inawezekana hali yako ikimaisha imekuwa ni ngumu sana, mpaka wakati mwingine unawaza kujiua, mpaka wakati mwingine unawaza kuondoka duniani, lakini Yesu anasema ameyachukua mateso yako, amechukua fadhaa zako. Kwa kupigwa kwake msiba wako umeisha. Kwa nini uendelee kuteswa na wachawi? Kwa nini uendelee kuteswa na waganga? Kwa nini uendelee kuteswa na misiba? Yuko Yesu mwanamume mwanamume aliyeshinda kifo na mauti, msiba wako utaisha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Msiba wako utaisha kijana. Msiba wako utaisha mama. Huyu Yesu anaweza kuondoa misiba. Huyu Yesu atenda kuondoa matatizo. Kuna saa fulani hivi na mimi niliwahi kukutwa na msiba fulani ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, nikawaza ni nani atakayeniokoa na msiba huu? Ni nani atakayeniokoa na msiba huu? Lakini nikakumbuka ya kwamba yuko mwanamume Yesu Kristo ambaye alisema kwamba usiwaangalie wanadamu, muangalie pale yeye msalabani, kwa maana ameshinda kifo na mauti. Pale
msalabani, alipokuwa anapigwa, alipokuwa anateswa, alipokuwa anatukanwa, alipokuwa anadhalauliwa, alipokuwa anatukana, anatemewa mate, ndio misiba inaondoka hivyo, ndio misiba inaondoka hivyo. Alipokuwa anachoma na mkuki, damu na maji iliyomwagika ubavuni wake, ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa misiba ulionayo. Najua mtu adakawa una misiba, hata ukificha msiba ulioko ndani yako na kushuhudia, ni kweli ya kwamba simtaki Yesu lakini ndani yangu ni msiba na misiba. Ni kweli ya kwamba hiyo dini sitaki lakini ndani yangu nina misiba. Na mkini umejaribu sana kuiondoa kwa waganga lakini umeshindwa. Hebu kumbuka mama, hebu kumbuka baba, hebu kumbuka kijana, ni mara ngapi umeenda kwa waganga lakini bado una misiba? Niulize, ni mara ngapi umeenda kwa waganga? Umetoa pesa zako, umetoa mali zako. Hakuna watu waongo kama waganga wa kienyeji. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa ujui, sisi tuliokoka tunajua. Yawezekana wamekutesa, yawezekana wamekula pesa zako, lakini sisi tuliomkubali Yesu alitoa misiba yetu yote, alitoa misiba yetu yote. Haleluya, haleluya. Usikubali kuendelea kuteswa, usikubali kuendelea kuonewa, kwa sababu ndani ya moyo wako unashuhudiwa hata ni